kiwanja bado kukamilika, na bado tunashauriana na serikali kuu ifanye bidii na isiwe ni kama mambo mengi ambayo yamesemekana yatatendeka kwa nchi ya Kenya na hayajatendeka. Na unajua sisi ndio tunaongoza katika Kenya nzima on the Special Olympics, which is also a category ya wale ambao wana upungufu kidogo kama PWDs. Kwa hivyo sisi hiyo tumeipa kipaumbele, and we'll make sure tumeconcentrate na hao. Tumekubaliana na bunge letu kwamba lazima tuweke fedha katika michezo. Yeah, lazima tuweke fedha, kila wodi iweke fedha, kila wodi dumishe michezo ya aina mbalimbali. Tutafutia wa vijana ajira. Kama bunge tulikuwa tumetenga takriban milioni 2 kwa kila wodi ili kuweza kufanikisha michezo. Lakini tunavyoendelea tumeona kwamba ni vizuri tukimaliza hii michezo kwa county, na tumeuliza governor na county executive waweze ku tafuta a county team ndio tuweze kuwa na county volleyball team, county FC ya soka, ya netball na zile zingine, na ziweze kufanya registration na kufanya michuano na timu zingine za gazi ya juu.